swala la GBV ni swala ambalo linazidi kuongezeka. Na tunavyozungumza sasa hata statistics zinaonyesha ya kwamba kudhulumiwa kwa kijinsia ni swala ambalo limezidi kuendelea bado kuongezeka na nila kuhuzunisha sana, na sio kwa wanawake peke yake, pia ni kwa wanaume na nila kusikitikisha sana. Mimi ambaye na represent county ya Nairobi, hizi ni mambo unapata dhuluma zinazidi kuendelea. Tunaona familia zinazidi kuzozana, wamama wanazidi kudhulumiwa na wanaume pia wanazidi kudhulumiwa. Kwa maoni yangu sasa hivi pande zote zina pitia yale dhuluma na ni jambo la kusikitisha. Lakini cha kufurahia ni kwamba mikakati ambayo serikali inaweka, na especially serikali ya Kenya Kwanza, imekuwa kipaumbele. Rais amekuwa kipaumbele kushika wamama mkono, kwa sababu ndio wako na ile percentage kubwa sana ya wale ambao wanadhulumiwa, na ameweza kuangalia suluhisho through kuweka wamama mbele, kuwapatia nafasi za uongozi ili waweze kuwa ishara, waweze kuwa mstari wa mbele kuweza kusaidia shida kama hizi, kuweza kuzizungumzia na kuweza kuweka mikakati ya kuzitatua. Yeah.